Sehemu ya 8. Kulikuwa na ukimya mzito. Hakukuwa na kelele za magari. Hakukuwa na sauti za vijana. Kulikuwa na upepo tu, ukipita juu ya miti ya kijiji kama pumzi ya mtu anayechoka. Zahra aliitwa nje kabla hata jua halijachomoza kikamilifu. Sheikh Ramadhani alisimama mbele ya wanafunzi wachache wa kike, wote wakiwa wameinama, wote wakiwa kimya. "Hapa," alisema kwa sauti tulivu lakini nzito, "hatufunzi kusoma tu, tunafundisha kusahau." Neno kusahau lilimgonga Zahra kama jiwe. "Kusahau nini?" aliuliza msichana mmoja. Sheikh Ramadhani alimtazama kwa muda mrefu. "Yeyote anayekuondoa kwa Mungu." Zahra alishusha macho, lakini ndani yake sauti ilisema, "Na kama anayenikumbusha kuwa binadamu." Masaa yalikuwa marefu. Kusali, kusoma, kukaa kimya. Hakuna mazungumzo yasiyo ya lazima. Hakuna maswali. Kila mara Zahra alipofikiri kuhusu Ilyabu, alihisi hatia ikimvaa kama vazi. "Hii ni fitna au ni moyo wangu unaoogopa kuachilia?" Alijikuta akijilaumu. Kwa nini alimpenda? Kwa nini hakukimbia mapema? Kwa nini moyo haujui mipaka ya dini? Lakini kila alipofunga macho, alimuona Ilyabu akisema, "Usiombe radhi kwa kupenda." Usiku, Zahra alikaa karibu na msichana mwingine, Alia. Walikuwa wakifua vyombo kimya. Alia alinong'ona, "Wewe ni wa mji?" Zahra alitikisa kichwa. "Nilikuja kama wewe," Alia alisema. "Nilipendwa na mtu ambaye hakupaswa." Zahra alimtazama haraka. "Ulisahau?" aliuliza. Alia alinyamaza. Kisha akatabasamu kwa uchungu. "Nilijifunza kuishi nikiwa nakumbuka kimya kimya." Maneno yale yalimwingia Zahra zaidi ya mafunzo yote ya mchana. Ilyabu alikuwa ndani ya basi la vumbi likielekea kijijini. Mkono wake bado ulikuwa umefungwa bandeji. Anwani ile aliyoipata ilisimama kichwani kama mwanga mdogo gizani. Jabari alimtazama kwa hofu. "Ukionekana pale," alisema, "unaweza kuharibu kila kitu." Ilyabu alitazama dirishani. "Kila kitu tayari kimeharibiwa," alijibu. "Nachotaka ni kujua kama bado yuko hai ndani." Basi lilipunguza mwendo. Kijiji kikaonekana. Mchana ulipofika, Zahra aliitwa ghafla. Alidhani ni adhabu nyingine, lakini alipofika kwenye ukumbi mdogo, alisimama kama aliyeganda. Mlangoni alisimama Ul Khair, mama yake. Uso wake ulikuwa umechoka, macho yakiwa yamebeba usingizi na hofu ya siku nyingi. "Mama," Zahra alinong'ona. Hakukimbia, hakumkumbatia. Kulikuwa na macho mengi. Walikaa mbali kidogo. Mama yake alisema kwa sauti ya chini, "Nilikuja kukuona, lakini pia kukuonya." Zahra alishtuka. "Kwa nini?" "Baba yako anadhani umekubali," aliendelea, "lakini Ridwan ana mashaka." Zahra alishika mikono yake. "Mama, nipo hai, lakini nipo katikati." Ul Khair alishusha macho. "Kuna tetesi," alisema, "kwamba yule kijana ameonekana njiani." Moyo wa Zahra ulisimama kwa sekunde moja. "Ilyabu?" Mama yake hakujibu, lakini macho yake yalitosha. Usiku huo Zahra hakulala. Alikaa akitazama Qur'ani yake. Aliifungua pale alipokuwa ameweka karatasi. "Sijakuacha, nami pia." Aliishika kifuani. "Mola wangu, kama huu ni mtihani wa imani, nionyeshe namna ya kuwa mwaminifu bila kujivunja." Asubuhi iliyofuata, kabla mafunzo hayajaanza, kijana mmoja alikimbia uwanjani, akamnong'oneza Sheikh Ramadhani. Uso wa Sheikh Ramadhani ulibadilika. Aliangalia moja kwa moja upande wa Zahra,
kisha akasema kwa sauti iliyojaa uzito, "Leo kuna mtu amekuja kwa ajili yako." Zahra alisimama pole pole, moyo ukipiga kwa hasi. Ndani yake swali moja tu, ni nani na kwa gharama gani? Na mbali kidogo, Iliabu alisimama nje ya geti la kituo kile, akiwa tayari kuvuka mstari ambao hakukuwa na kurudi nyuma. Mwisho wa sehemu ya 8 itaendelea. Pia, je, Zahra ataruhusiwa kumuona? Ziara hii italeta uokovu au maangamizi? Sheikh Ramadhani atachagua imani au huruma? Usikose sehemu inayofuata. Bye bye.